Look, he's pushing the little one up. Sema vipi, tarangire ni? Vipi? Vipi wapi? Umetemuka huko chini leo? Kwa nini anakaaga Ola City? Anakaaga Ola City? Sijuaje. Poa, mi ndo naingia sere ndo naingia nimeingia, lakini kazunguka kidogo hapa, ndo naelekea kempu. Nimepiga piga kidogo, lakini maeneo tu ya huku nani, upande wa Vimasaba kidogo niliona, lakini sio ile, sio kubwa. Pita nyuma loji huko huko napitika. Amna mvua ya kawaida tu. Amna yote banki, trafiki amenichafua karatu pale, kwa hiyo nikashindwa hata nikachomolewa trafiki karatu. Sasa wamenizuia bana, alafu kuja kila kitu iko fresh, eti kinyago ndo ikaa tabu. Kinyago nimeacha nyumbani. Sasa walivyoona sijui nini, wakaandika na nini bana. Si nimekiacha nyumbani. Sasa hivyo kiacha, akasema toa, nikaambia mimi bana nimekiacha huko. Sasa ndo wakaniandikia ile karatasi. Basi kabidi thelathini nitoke. Poa wasema. Nani apeka ansi? Yale magari yale ya zamani. Haya mapya. Kwa kila mtu kapewa. Yes, kuna gari zinatakiwa zianze kazi, kwa hiyo watu wameshagaiwa tayari. Hamna hajagaiwa, wameambiwa tu. Mozi situ ndio wameambiwa. Na nani tena? Na Joni. Joni gani, Absalu au Joni nani? Kuna kazi na sisi natakiwa zile gari ziende. Mzee na sisi jana si juzi asema sasa nabidi mtumie hizi mpya kwanza kuangalia. Kwa hiyo kama umekosa basi wewe utaendelea na banga lako mpaka. Hizi na gari ni sasa sijui. Thank you.